Leo inafanyika na tume ya uchaguzi na mipaka IBC, na ilianza saa 2:30, itaendelea hadi saa 11. Mawakili kutoka sehemu zote za nchi wanapiga kura. Baada ya saa 11 watu watahesabu kura na watuambie mshindi ni nani. Mimi ni Charles Kanjama na shindania kiti cha rais wa LSK. Matumaini yangu ni kwamba mawakili watanipa hiyo kiti ushindi, na hata wasiponipa ushindi nitakubali uamuzi wa mawakili. Na wale ambao mnashindana na wao, ni lipi ambalo ungeweza kuambia kuhusu kutosheka na matokeo ambayo yatakuwa? Mimi ningesema kwamba mashindano, kila mtu anafaa kuwa mshindani. Kama uko kwa mashindano, hakuna, huwezi fikiria utashinda wewe mwenyewe peke yako. Tuko wanne, tuseme kwa mashindano ya rais, watatu watashindwa, moja peke yake ndio ataibuka mshindi. Kwa hivyo lazima kila mtu awe na hiyo awareness ama readiness ya kupokea uamuzi wa wapiga kura na kukubali vile watasema. Na ati ukiweza kupata hii nafasi ya kuwa president, ni tofauti mgani ambao utaweza kuleta kutoka LSK? Tumesema kwamba mawakili nchi nzima wanasema kwamba nataka LSK iko na nguvu. Inaongea kuhusu mambo ya sheria, inasaidia serikali, mahakama na pia wananchi kwa mambo ya sheria. Tunataka LSK ambayo itasaidia mawakili kwa kazi zao, kwa maslahi zao. Tunataka LSK ambayo itakuwa iko na accountability kwa mawakili, ndio wajue vile mambo inafanyika na pesa zao zinatumika mzuri. Hiyo yote mimi nilisema nitaletea mawakili wakinipa hiyo uongozi. Na unatarajia kwamba mtaweza kupeleka labda mambo ambayo